A ver. Lina, tatizo gani? Tatizo la kuingia ndani na kandamizo usiku na kuhema na kufanya gila. Na hisi natokana kuna jina ambalo nilipewa. Ehe. Maelezo marefu sana na historia sote. Oh, kwa hiyo mpaka tukae. Sasa hilo jina pamoja na huo mkandamizo wote tunaochukua kwa pamoja. Awe hata leo nategemea kwamba utakauka. Ikitokea, si ndio? Sasa hilo jina pamoja na mkandamizo tunavichukua vyote nini? Kwa pamoja. Tunaifunga vyote kwenye furushi moja. Alafu tunaviteketeza kwa moto unaotokana neno la Mungu. Hilo jina pamoja na kila kitu. Na atakayekuja kukugusa tena, umeokoka. Atakayekuja, unaona taa, mlika ndani ile taa. Leo usiku kilala utakuwa kama ile taa. Yaani atakayekuja kukandamiza ataona ile taa. Kama ni mwenye jina au ni jini jingine au ni mchawi, atakapokuja tu unaona ile taa dadangu, iangalie. Ehe, ukilala utakuwa kama ile taa. Wewe utakuwa umesinzia, lakini mwili wako unang'aa kama ile taa. Na utakuwa ni moto mkali. Na huyu jamaa leo akija kama ni mwanadamu mchawi, utamsikia na pia kelele. Mungu akuwe. Naongoa, utamsikia kwa masikio anapiga kelele na kimbia. Na huu utakuwa nini? Sema asante Yesu. Kwa maana tangu leo nalala vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Na yule muovu, sema na yule muovu hata kuwa na nguvu juu yangu kama milele katika jina la Yesu Kristo. Unakaa wapi? Msikiti wa Maeta. Okay. Unafanya shughuli gani? Umekuja tu. Kesho saa 4 uwe hapa kanisani. Sawa? Kesho saa 4. Afuta nipa ushuhuda kitu gani kimeendelea. Lakini hamna kukaba. Huyo mdudu najua anakotoka. Lakini hatakuja tena. Awe? Leo hatakuja. Akija tu atashangaa. Umesema nini dada?